Mambo vipi wazee? Leo nitaenda kufundisha ni namna gani unaweza kutengeneza beat ya gospel kwa kutumia FL Studio. Ni rahisi kabisa na beat yetu ya leo ni hii hapa. Nafikiri biti umeshaiona. Sasa namna gani imetengenezwa, na ni biti ambayo nimeshaifanyia video kama 2 kadhaa huko nyuma, na nikakuelekeza nyimbo gani naweza ikaimba. Kama hujasubscribe basi subscribe hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Lakini pia ukafuatia video za nyuma kwa sababu kuna mafundisho mengi na utaenda kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na FL Studio. Upo na producer wise. Tunaanza moja kwa moja pattern 1. Hii hapa sianza pattern, speed nilipiga ni 100. Ambao unaona kama hapa tempo yetu ilikuwa ni 100, lakini pia kwenye swala la pattern tutaanza pattern number 1 ambako mimi napiga vitu vyote pattern number 1 na ikana sound namna hii. Basi hiyo ilikuwa ni pattern number 1 ambapo nimepiga vitu vyote, lakini pattern number 2 ndipo nilipoanza kupiga kiki. Kiki nikapiga namna hii. No, samani nimechanganya kidogo pattern hii mbona kiangalia na sound, na nilitumia ni kiki ya kwenye Q note Q bass. Nilitumia ni kiki ya hypersonic ambayo inaitwa leg 2 drums, na kiki kwa ndani ilikuwa namna hii kama unavyoona ndugu mtazamaji. Kiki hapa hapa unaona sound namna hii, lakini pia nilipiga na hii kitu hii ndio ilikuwa ina unaona sound namna hii. Basi ilikuwa pattern namba 2. Pattern namba 3 ilikuwa ni bass. Hii ni bass ya Satras, unaona hii ilipiga namna hiyo. Basi lakini pia pattern namba 4 nilikuwa nimepiga gitaa inaitwa straight mute pops veros, zilikuwa ni inapatikana pia kwenye Cubase, kwa ni mute hizi unaona. Yeah. Pattern namba 5 nilipiga nylon finger acoustic guitar, ilikuwa kama ni gitaa yangu unaona. Lakini pattern namba 6 nilipiga ilikuwa nimeiacha, lakini kuna sound namna hii. Hii nimekupigia tu kwa faida, lakini kwenye beat haipo, nilikuwa nimeitoa. Baadaye nikapiga tena purity pattern namba 7 ambayo purity ilikuwa ni hapa. Nipigana bass, unaona, pigana bass, unaona, hii ilitumika, ilikuwa ni bass kama nilivyosema mwanzo. Ni pattern namba 8, nipiga mwongozo ambao unatoka kwenye Tomorrow Vibes. Hii ni purity, unaona, ilikuwa ni funguo zangu. Nianza C, nikaja nikapiga G, nikapiga A, lakini nikapiga tena B tena. Yeah. Kwa hiyo nilipiga C, G, F, G. Ilikuwa ndo ufunguo wangu, lakini kama siendelea kabisa nilikuwa nimetranspose. No. Yeah, nilikuwa nimetranspose nipiga kwenye F. Yeah, vitu kama hivyo hapo rahisi sana ni kutengeneza, lakini pia nikatengeneza pia na pattern namba 9. Pattern namba 9 nilikuwa nimepiga kitu kimoja inaitwa Tomorrow, ambacho kilikuwa subordinate tu. Umeona?
yani uraisi. Lakini pia nikapiga Jinsi hizi. Jinsi ni plugin ambayo inapatikana humu kwenye F20. Na sample nipi inaitwa Tracy Stab ambayo kuna sound. Simple tu. Mbali na hapo nilikuwa nimekipiga hiki tena peke yake. Umeona? Umeona? Nipiga tena lege tu ile nikaitumia kama rolling yangu. Ikani. Umeona? Simple and easy. Lakini apart from that nikamaliza beat. Kwa beat yangu kina sound namna hii hapa. Kama ndio mara kwanza una subscribe, unaingia kwenye account yetu, subscribe, comment, share na like uweze kupata video zetu wa kwanza. Asante kwa kunisikiliza. Tutaonana tena.